Au katika ulimwengu wa kimaisha tulionao ni wazama zinazokwisha ambazo zinaitwa za uvumbuzi. Wanadamu wanapoandaa mambo yao ya kisayansi hutegemea sana maisha yenye kuendelea yatakayorithiwa na vizazi baada ya vizazi. Ni kweli macho yetu na masikio yanaridhi na kukubali nadharia hiyo. Kwenye dunia tuliyomo ina tabia ya matumaini ingawa vifo vya kila siku havitusomeshi au kutuzindua. Wepesi wa mambo leo tokea vipando hadi vitumizi vidogo vidogo vya nyumbani. Hatuthubutu kuviita vichochea uvivu wa kujituma, bali ni maendeleo endelevu ya kisayansi na kuepesisha mambo. Sio tena kinu kirejea kuifukuza blenda au kufungua kufuli kudumu wakati remota ipo kuamuru mlango ufunguke. Sambamba na kuirejesha simu ya kubonyeza vidole na kuizungusha, ipe amri ya kuondoa hii ya leo ya kubonyeza na kupangusa kioo kwa kidole kuwasiliana na kutafuta. Basi maendeleo haya yatastahili kuitwa neema, huenda tuyaite hivyo, maana akili imetumika kuvileta hivi vitusaidie na kurahisisha shughuli zetu. Je, neema hizi pia zimepokewa vyema kisawasawa? Ni sisi tutajibu tunaozungumzia kukua kwa teknolojia. Teknolojia hizi mpya hususan za mawasiliano zinatumika hata katika kuchunguza muandamo wa mwezi, na kwa baadhi ya mataifa hata ile sunna ya kutafuta mwezi wa muandamo kwa macho imemezwa na vitendea kazi hivi vipya ambavyo ni darubini za aina yake. Lakini sitoshe, na mitandao ya mawasiliano imeshika kasi hadi imani za watu zikatekwa na usasa mkubwa unaokula mila, silka na tamaduni hususan za Kiislamu. Ndio sisi watumizi tutaufukia mila njema tusipotanabahi kwa kuelemaa na vitu vya kisasa vinavyopokewa kwa kishindo kikubwa. Sasa misohafu nayo imetekwa na kuwekwa viganjani, imejaa Qurani yote katika simu ya mkononi. Ukibofya tu inakuja katika kioo unacheka nayo. Hutaki tena ule msahafu wa kawaida wa kurasa za karatasi. Kwa nini? Faida teknolojia ndiyo hiyo, inachanganya vichwa vyetu na kuzusha masuala yanayotaka yapate fatwa. Simu zetu nyingi zimejazwa mambo, Qurani humo, nyimbo humo humo, michezo ya kamari ndo makao makuu, messages sofa ndo athari hasa, habari ndo humo humo, alimradi kumbukumbu zote zikiwekwa picha zisizofaa zimo pamoja na Qurani. Muulize kijana, wewe husomi Qurani? Atakujibu, ndo nasikiliza au naiona humo, naisoma katika simu. Lakini simu hii iloweka Qurani ndani yake tumeichanganyaje na mambo mengi yaliyomo wakati hiyo simu huingia nayo hadi chooni? Na je, lile agizo la Allah la yamassuhu illa almutahharun litawekwa wapi wakati hiyo simu sio msahafu ulioandikwa Qurani? Ndio sisi tunaweka Qurani na kuikata aya pale tunapoipokea. Mwekaji wito wa simu yake kaweka Qurani, kaona kafanya vyema, huwa na itikio la wito kwa Qurani. Lakini hukatwa aya kwa kusoma halo, tayari kuzichezea aya za Allah vipande vipande unaendelea. Njoo kwenye elimu. Leo watu wanasoma na kuuliza maswali kupitia mitandao ya mkononi. Wapi utaratibu ule wa kupiga goti mbele ya shekhe asikusomeshe? Je, ukiulizwa mashekhe waliokusomesha fiqhi, balagha, sarf, nahwu na kadhalika, wataje nini jawabu zaidi ya shekhe mtandao? Tena shoti abonyezwe au apanguswe kwa vidole ndio ajibu swala, hata hakujui na wewe humjui? Ndiyo kusoma kisasa huko, narahisisha mambo. Mambo yametuvamia tena, tunakwenda kwa kasi kubwa. Bado hatujiuliza kiasi cha matumizi ya vitu hivi vipya, namna ya kuvitegemea. Lakini la kusikitisha zaidi ni pale watu kwa hali ya kileo wanavyotumia wakati mkubwa zaidi kushika simu kwa mazungumzo kuliko kushika Qurani. Hata ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, watu wameinamia tu, kila mmoja barabarani, makazini, hata vitandani, mikono imegandisha mtandao na sikio. Basi hata zile zinazotumiwa kufanya adhkari kwa hisabu maalum na zodadisiana zinafaa au hazifai, ambazo huzita tasbihi, wengine hawana. Wakati kama ulikuwa ukivuta kifundo kimoja kimoja na kuona kazi, leo hii teknolojia ya simu ni shughuli. Mtu huwa kama mpiga marimba, mikono yote miwili kashika BlackBerry, anabofya tu, madole ya gumba mawili yanashindana, ukimwita hasikii kitu. Teknolojia hiyo. Basi mambo tena sasa yanapaa. Ndoa kwa mtandao, Skype. Mwaoaji na muolewa na kadhi wapo nchi tofauti. Wanabinya mitambo, wanaonana nyuso kwa nyuso. Wanaolewa na kuoa moja kwa moja. Hao natolewa kwa kishindo na vitu vya kisasa. Je, sunna na faradhi tutazilinda kweli? Wazee wanatuambia aste aste. Mbona waumini tutarithisha mambo mapya kwa kizazi kijacho?
watajisomesha badala ya kusomeshwa, watajiozesha badala ya kuozeshwa. Hatari ijayo, fidia itatekwa, sio tena kwa asiyeweza kufunga. Watakuja wajao kwa utashi wao, huku wanadai kumwogopa Allah, wakitamani walipe pesa ili fulani nifungie nitakulipa, fulani niswalie sala zangu tano nitakulipa. Lakini na marobot yanaundwa, si tutaanza kutiwa udhu na hayo kisha yatunyanyue na kusujudisha? Maana tutakuwa uvivu tayari umeshatotopea. Mila zile njema tuzishike. Hayo ni maelezo.